Kwa hiyo asili ya baraka ya kifamilia inatoka kwa Mungu, lakini kwa sababu ya madhambi yetu, tunapokuwa katika familia zetu, tunajikuta ya kwamba tunaingia katika laana ambayo Mungu hakuipanga tangu hapo mwanzo. Bwana Yesu atusaidie. Hivyo katika ulimwengu wa roho, tunapoyasoma maneno haya, tunakutana na kwamba wakati ambapo Mungu anayatamka haya maneno, na ndio wakati ambao shetani alikuwa pembeni, alikuwa anatambua kabisa ya kwamba ni lazima Mungu angeyatamka hayo maneno. Hivyo wakati Mungu anayatamka hayo maneno, yale maneno yakasafiri moja kwa moja mpaka kwenye malango ya kifamilia ambayo inaenda kusimamiwa na Adam na Eva, na yakaenda kukaa pale katika yale malango na kuwafungia pale juu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu atusaidie mno kama familia. Bwana Yesu atuwezeshe mno familia unanisikia sahi. Bwana Yesu awe pamoja na sisi. Ndivyo ambavyo tunakutana katika maisha yetu tulio nayo hivi leo. Tunakuwa tumechangamana na makabila mbalimbali, tumechangamana na Wachaga, tumechangamana na Wamatumbi, tumechangamana na Wakwele, tumechangamana na Wasukuma na makabila mbalimbali tofauti. Na katikati ya haya makabila tulio nayo, ama katikati ya maisha yote tulio nayo hivi leo, tuna familia. Kila mmoja ametoka kwenye familia. Unapomkutana na mtu anakuambia nimetoka kwenye familia. Bwana Yesu atuhurumie. Tunapokuwa tumeyasoma maneno hayo, tunaambiwa kwamba Mungu akaiachilia ile laana ikasimama juu yao. Hivyo nataka kuelezea jambo hili kwa ufupi kidogo. Tunapokuwa katika familia zetu, katika ulimwengu wa roho, kila familia katika yale marango kuna maneno ambayo wameandikiwa kwenye familia. Unaweza ukakuta katika familia fulani wameandikiwa ya kwamba watu hawa watasoma mpaka chuo, lakini watu hawa ni marufuku kwao, waume wa kwao kuoa. Kwa hiyo huyu mtu ataruhusiwa kabisa asome. Huyu mtu ataambiwa nenda kasome, na atasoma bila shida yoyote. Lakini atakapomaliza na atapata kazi, lakini kuoa kwake itakuwa ni mwiko. Lakini kuna familia nyingine vile vile unakuta mabinti wamefungwa, wanakataliwa wasiolewe, ila kuzaa wazae. Ndipo unakuta mashingo mama wametawala katika familia nyingi, ama katika familia fulani. Pasipo kujua unaweza ukawalaumu, lakini kumbe malango ya kiroho yamesimama ili kuwazuilia wasitoke, au kwa sababu maneno walioyaongea wazee kwao ni kwamba wabaki katika hali ya usingo mama, wabaki katika hali ya kuzaa tu, lakini kuolewa kwao ni mwiko. Lakini vile vile kuna wengine ambao wameambiwa hao watakuwa kiuchumi, lakini waandamane na magonjwa ya aina fulani. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atusaidie, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu atutetee, maana hatuwezi bila msaada wake kutoka kwenye haya malango. Na yapo mambo mengi waliofunga familia. Wengine wa vijana wa kiume wamefungwa kwenye viuno vyao, na wanajaribu kutoka kwa nguvu zao, lakini hawawezi kutoka kabisa. Yote ni kwa sababu malango ya familia yamewashikilia, yamewakamata, yamewabana sehemu moja. Wanajaribu kufurukuta kutoka, lakini hawawezi. Bwana Yesu atuhurumie. Lakini kuna neno la neema ambalo limekuja katika maisha ya mtu fulani. Inawezekana ni miaka mingi iliyopita nyuma, inawezekana ni jana, inawezekana ni leo, lakini baada ya kumpokea Yesu Kristo, yale malango yakafungwa, yale yanayopitisha mabaya juu ya maisha yako, yanayopitisha mikosi mabalaa juu ya maisha yako, ukatembea sasa katika baraka za kiungu.
ukatembea katika ahadi za Mungu, ukatembea pasipokuwa na hofu tena. Kama ni mwanamke alipangiliwa, aliandikiwa na yale maneno ya mababu ya kwamba asiolewe, hatimaye akaolewa. Kama ni mwanaume alipangiliwa kwamba asizae, na hatimaye akazaa. Hii ni neema ambayo umeipata baada ya kuokoka. Bwana Yesu atusaidie, Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie sana, na Bwana Yesu atusaidie. Lakini swala linakuja tena, ni kwamba baada ya kwamba umeuzoelea wokovu, baada ya kwamba umeona ni sawa kubaki katika ule wokovu katika hali ya kawaida, ukaiacha kusikiliza sauti ya Mungu, ukaacha kusikiliza Mungu anasema nini na maisha yako, Mungu anakuelekeza nini kwa habari ya kazi yake, Mungu amekuonya nini, umeacha hivyo vyote. Zipo neno la Mungu linatuambia, neno la Mungu linatuambia katika Kumbukumbu la Torati 28 ule mstari wa 45, ule mstari wa 45, kwa yule ambaye ameiasi ile njia, alipewa njia njema, njia nzuri, njia ambayo kwa hiyo ingemsaidia afike pale ambapo anatakiwa afike. Bwana Yesu atuhurumie. Neno la Mungu linasema, na laana hizi zote zitakuijilia juu yako, zitakuandama na kukupata hata uangamizwe, kwa kuwa hukuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, kushika maagizo yake na amri zake alizokuagiza. Ukishuka katika mstari wa 52, neno la Mungu linasema, naye atakuhusuru katika malango yako yote. Huyo adui atakuhusuru katika malango yako yote, hata kuta zako ndefu zenye maboma, mahali ambapo ulikuwa unafahari. Baada ya kuokoka ulitakiwa uishi maisha ya kifahari na biashara zako zilistawi, ndizo kuta zako zitabomolewa, zitaangushwa. Anaendelea kusema, katika nchi yako yote kila upande, naye atakuhusuru katika malango yako kila upande, katika nchi yako yote aliyokupa Bwana Mungu wako. Nawe utakula uzao wa tumbo lako mwenyewe, nyama ya watoto wako na binti zako aliyokupa Bwana Mungu wako, katika mazingira na katika mkazo utakaokazwa na adui zako. Mtu mume kati yenu aliye mwororo na laini, jicho lake litakuwa ovu juu ya nduguye, na juu ya mke wa kifuani mwake, na juu ya masalia ya wanawe waliosalia naye, hata asitake wao mmojawapo apewe katika nyama ya wanawe atakaowala, kwa kuwa hana kitu kilichomsalia kwake. Katika mazingira na mkazo utakaokazwa na adui yako katika malango yako, mwanamke kati yenu aliye mwororo na laini, ambaye hange atarisha kwa kuweka wayo wa mguu wake nchi katika umaridadi na ulaini, jicho lake huyo litakuwa ovu juu ya mume wa kifuani mwake, na juu ya mwanawe, na juu ya binti yake, na juu ya mchanga wake atokaye katikati ya miguu yake, na juu ya wanae atakao wazaa, kwa kuwa atawala kwa siri kwa uhitaji wa vitu vyote katika mazingira na mkazo atakaokazwa na adui katika marango yako. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie mpendwa. Bwana Yesu atuhurumie mno, maana katika maneno haya hakuna mwanaume hata mmoja ambaye anaweza kuyakimbia. Hakuna mwanamke hata mmoja ambaye anaweza kuyakimbia wakati ambapo marango